Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na inshallah tukumbushana kwa mambo ambayo yanafanya mtu anatoka kwa Uislamu ama vitimbuzi za Uislamu. Ni muhimu Muislamu ajue vitu ambavyo kwamba zinaweza zikaharibu Uislamu wake, kwa sababu hakuna neema kubwa kama mtu kuwa Muislamu, na kadhalika hakuna hasara kubwa kwa mwanadamu kama mtu kukosa kuwa Muislamu. Mtu akiwa ni kafiri ana hasara kubwa sana duniani na akhera, na mtu akiwa Muislamu hakuna kheri nyingi katika hii dunia ni akhera, na Uislamu ni amana kwa wanadamu wote. So inshallah tutakumbushana baadhi za vitu ambazo zinatengua Uislamu wa mtu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amestaja akasema kwamba ilam, jua ya kuwa anna nawaqid al-islami 10 nawaqid, jua ya kwamba katika vitu ambazo zinatengua Uislamu wa mwanadamu ni 10 miongoni mwazo. Akasema ya kwamba ya al-awwal, ya kwanza ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Qala Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wa minhu adh-dhabhu li ghayri llahi kama yadhbahu al-jinni au al-qabr. Anasema ya kwamba cha kwanza kwamba kinatengua mtu kwa Uislamu ni ushirikina, mtu kufanya shirka, au kwamba shirki akbar, shirki kubwa inatengua mtu anakuwa si Muislamu. Hata kama ataswali swala 5, hata kama atenda haji, hata kama atafanya, lakini akiwa ni mshirikina, basi swala zake hazimsaidii, kwa sababu Allah anasema inna Allah, hakika Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi yule ambaye anamshirikisha. Yani mtu akifa na imani ya ushirikina Allah msamehe, lakini akitubia kwa Allah, Allah anamsamehe, kwa sababu wanadamu wote wanakosa, kila mtu ana makosa, sio? Lakini mtu labda ashiriki mshirikina dhidi akomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufa, basi Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Na kadhalika aya nyingine anasema innahu man yushrik billahi, hakika yote yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi al-janna, basi Allah amemharamishia janna. Mtu kama yule hataingia peponi. Huo ndio hatari ya mtu ambaye kama ni mshirikina. Akasema Sheikh katika wa minhu, katika ushirikina adhabu bi ghairi llah, ni kule kuchinja kwa ajili ya viumbe vingine isipokuwa Allah. Yaani mtu akichinja kwa ajili ya viumbe vingine ama kwa ajili ya watu wengine, kama ni yadhbahu al-jinni, kama mwenye anachinjia majini. Kuna watu kuchinjia majini wakifanya mambo yao, au sometimes mtu anasomewa ama anapandisha sometimes, basi mimi ni mzee lazima mchinje, anakuta familia wanatetemeka, amesema mzee fulani, amesema jina, amesema kama tutachinja tutakufa, tutateseka, alafu wanafanya nini? Wanachinja kama yadhbahu liljinni au liqabri. Wanao pia kwamba wanachinja kwa makaburi, kwa ajili ya makaburi. Kwa hivyo hivyo ya kwanza na kusegusia tu. Ya pili, Sheikh anasema athani
man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'ita yad'uhu wa yas'aluhu ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhi kafara ijma'a. Anasema kwamba yeyote ambaye kwamba atakayejalia baina yake na baina Mwenyezi Mungu kizuizi, yad'uhu, anaomba vitu kama vile, kuna watu kwamba wanaomba labda watu waliokufa masharifa sana, si dua yetu haiwezi kwenda bila watu fulani. Yad'uhu, wakawa wanaomba, ila mtu alikuwa shahidi mkubwa, baadaye wakawa wanasema huyu atakapofariki lazima sisi tupitie kwake ili dua yetu fanyeni ifike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatawakkalu alayhi, na kadhalika watu kama wale wanawategemea. Na atawakkul ni ibada, kwa mtu akitegemea chochote kile kwa si Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mlango, basi Sheikh anasema kafara ijmaa, anakuwa si Muislamu tena, anakuwa kafiri. Na ya tatu, man lam yukaffir al-mushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafara, atakaye yule ambaye kwamba hatokufurisha washirikina au atakuwa na shaka na ushirikina wao, aseme labda ushirikina hapana, au Uislamu bado ni ndugu zetu Waislamu, yani atakuwa na shaka na katika ukafiri wao, au sahaha madhhabahu, ama akasema wako sawa, lakini wako sawa, wanasoma Qur'an, yes, wanasoma Qur'an, ani ukafanya tashihi katika mambo yao. Sheikh anasema ya kwamba mtu kama huyu anakuwa amekufuru. Nitamalizana ya nne. Sheikh anasema kwamba arabi, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam akbar min hadihi wa anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghit ala hukmihi fa huwa kafir. Atakaye amini ama atakaye kuwa na itikadi ya kwamba muongozo ambao si wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekamilika kuliko wake, yaani mtu akamili kwamba kuna njia mtu anaongoka zaidi kushinda ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au hukumu ghairihi ahsan min hukmihi, ama hukumu ya watu wengine ni nzuri kushinda hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa mfano, kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghit, kama wale kwamba wanapenda wanafadhilisha hukumu ya taghut, na taghut ni kila kitu kwamba kinaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu na kinaridhia. So unakuta baadhi ya ikhwa labda masala urithi mara nyingi inatokea, Allah shatuhukumia urithi, lakini kwa hapana, mimi kwa nini naonewa, sitaki hukumu ya Kiislamu, Uislamu unakunyanyasa, ila akasimamia katika hukumu kwamba si ya Uislamu, lakini kule basi akaona fadhilisha hukumu ya wale, basi Sheikh anasema mtu kama yule anakuwa si Muislamu. Kwa hivyo kwa Uislamu kuna umuhimu sana mtu kujua hizo kwamba na watu wa Uislamu ili tuhifadhi Uislamu wetu na